Mimi ni mnufaika wa mradi huu wa elimu ya msichana na usawa wa kijinsia kwa miaka mitano. Ninavyoelewa stadi za maisha ni mwongozo anaopewa mtu kwa ajili ya kukabiliana na changamoto anazokutana nazo katika maisha ya kawaida ambayo ni ya sasa na hata baadaye. Jukumu langu kubwa ni kuhakikisha kwamba nawasaidia wasichana kubaki shule na kumaliza elimu ya sekondari wakiwa na stadi muhimu ambazo zitawasaidia wao kufanya maamuzi wakiwa ndani ya shule na hata baada ya kumaliza elimu yao ya sekondari. Tunaamini msichana atakapokuwa na hizi stadi muhimu za msingi katika maisha yake zitamsaidia yeye kuepuka changamoto mbalimbali au vishawishi mbalimbali ambavyo anakutana navyo kila siku, kwa sababu atakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi ya busara, atakuwa na uwezo wa kuwasiliana vyema, atakuwa na uwezo wa kukabiliana na msongo wa mawazo na vitu vingine. Huo mradi una manufaa makubwa. Kwanza unatoa elimu ya mtoto mwenyewe kujitambua, unatoa elimu ya mtoto mwenyewe kujijua, kujisimamia. Kwa kuna vitu vingi sana. Baada ya kufundishwa stadi za maisha, tukajifunza jinsi gani ambavyo natakiwa nikabiliane na siku zangu za hedhi, ni jinsi gani ambavyo natakiwa nijiandae katika siku zangu za hedhi, ni jinsi gani ambazo natakiwa niwe katika siku zangu za hedhi. Hiyo pia imenisaidia hata kufikia siku zangu za hedhi na furaha kwa msichana. Alipoingia kwenye hedhi sikujua kabisa kutokana na mafunzo alishapata kutokea huko mtu. Kwa kusema kweli, kama ni usafi mmewafundisha, wanajijua kabisa. Sifa, nashukuru sana Room to Eat imemfundisha kupangilia muda. Muda wake anajua sasa hivi nifanye nini, sasa hivi nifanye nini, sasa hivi nifanye nini. Kwa hiyo mimi kama mzazi nimepata uwepesi kumuelekeza Sifa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Baada ya kufundishwa stadi za maisha, ndipo nilipoanza kujitengenezea ratiba yangu ya nyumbani ya kujisomea. Kuanzia la kwanza hiyo mpaka la nne, la tano ile mwanzoni. Mama tu alikuwa anasukuma, "Wewe kasome. Muda wa kusoma huu. Wewe ni kama muda wa kusoma." Mimi naona kama mama anasumbua. Lakini baada ya kufundishwa nikajitambua kama msichana kwamba na mimi inapaswa nini na ndoto zangu binafsi kama msichana. Napaswa nisome mpaka nimalize na niweze kuzitimiza ndoto zangu. Sifa amekuwa ni mwanafunzi ambaye kwanza anajua umuhimu wa shule, kwa sababu lazima awahi shule, uwezo kumkuta kwenye adhabu tofauti tofauti. Na wapo wanafunzi wapo kama Sifa ambao tunapata urahisi sana wa kuwafundisha, kwa sababu una haja tena kumchapa mtoto au kumlazimisha kufanya kitu. Katika elimu ya fedha tumeweza kujifunza mambo mengi. Moja hapo tumejifunza kuweka akiba, tumejifunza mpango wa biashara, yani kwamba nikitaka kama hii fedha niweka nataka kutengeneza nini. Pia tukajifunza ujasiriamali, yani tumejifunza vitu vingi. Ameweza kutunza pesa hiyo, alafu anaponunua nguo ikibaki anaweza kumnunulia mdogo wake, anaweza kukumbuka labda jalo la kutolea moto limeisha kanunua, anaweza kukumbuka labda kuna kikombe nimekiona kimependeza kaja nacho. Kwa hiyo vitu kama hivyo.